Amos Makalla bado ameendelea kuwawashia moto chama cha demokrasia na maendeleo Chadema kwenye ziara zake. Umeelewa vizuri So kuna hii hapa taarifa ambayo imewekwa na CCM kupitia page yao ya Instagram ambapo wameandika, Chadema mliojiandikisha muda ukifika chagueni CCM. Utakumbuka sasa hivi kuna sakata la Chadema kupigwa bani ama kufungiwa kutoshiriki uchaguzi mpaka mwaka 2030. Umeelewa vizuri. Sasa kupitia hii ziara yake hapa katibu wa NEC itikadi na uenezi wa mafunzo wa Chama cha Mapinduzi Amos Makalla amesema kuwa chama cha demokrasia na maendeleo hakitoshiriki uchaguzi mwaka huu. Kwa hiyo wanachama wa chama hicho waliojiandikisha wakaipigie kura CCM. Umeelewa vizuri, ambapo amesema wanachama hao wana uhuru wa kushiriki uchaguzi kwa sababu ni haki yao na walishajiandikisha, hivyo waelekeze kura zao CCM kwa kuwa walikuwa tayari kushiriki uchaguzi huo. Makalla ameeleza hayo Aprili 12 wakati akizungumza na wananchi wilaya na Chingwea mkoani Lindi katika mkutano wa hadhara, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake ya siku 10 katika mikoa ya Lindi na Mtwara. Makalla amesema kuwa kama ilivyoelezwa siku hiyo ambayo alisema kwamba ilikuwa ni mwisho wa vyama vya siasa kusaini makubaliano ya kanuni za uchaguzi na vyama vyote vya siasa vimesaini, hivyo vitashiriki uchaguzi huo, ambapo kwa bahati mbaya Makalla amesema kwa bahati mbaya imethibitika kuwa Chadema hawakuweza kusaini makubaliano hayo, hivyo ni wazi kuwa hawatoshiriki uchaguzi huo. Wamesema kwa kuwa wanachama hao walikuwa tayari kushiriki na walijiandikisha, hivyo kete yao, kura yao waitupe kwa CCM. Namnukuu, imethibitika tutakuwa na vyama vingine, lakini hao waliokuwa juzi hapa hawatakuwepo tena, na mimi nitoe rai kwa wanachama wa chama hicho kwa sababu hakitoshiriki uchaguzi. Basi wana uhuru wa kupiga kura, na kwa sababu walijiandikisha ni waombe kura zao zote wazielekeze CCM. Pale zitakapofika kampeni, tukiruhusiwa tutaendelea kuziomba hizo kura wazielekeze kwenye chama chetu, amesema Makalla. Huyu anasema okay, sawa. Huyu anasema hiyo ni siku yangu ya kulala, nikiamka ni kusikiliza playlist, baadaye naangalia movie tu, uchaguzi sio shida zangu. Huyu anasema bora kufa kuliko CCM, chama cha kikoloni alikuwa anataka kumaanisha hivyo. Wanasema sio ajabu wakapiga kura watu ambao hawafiki 50%. So atakayechaguliwa akakosa sifa za kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na uchaguzi ukarudiwa tena na tena, labda yafanyike tuliyoyazoea. Wanasema okay, CCM ilikuwa imara pale ambapo vyama vingine vilikuwa imara, kulikuwa na ushindani wa aina yake. Hii ya kuwa vyama vingine kwa kutumia vyombo vya dola ni changamoto sana. CCM ni chama kikubwa sana, lakini huwezi kuwa chama kikubwa kama una hofu na kuogopa changamoto za vyama vingine. Wanasema bora mtuwe, ila hatuji kupiga kura, piteni bila kupingwa kama mlivyozoea, na muache kuitaja Chadema, tajeni hata CUF. Huyu anasema hakuna chama hapa, ni wazi mnajua hampendwi hata, ila mnalazimisha gia tu, ila kwa kuwa hii dunia wote sio yetu na yupo mwenye nayo na halali anaona kila kitu, basi inshallah upo muda na siku isiyo na jina atajibu maombi na kuyafuta machozi ya Watanzania. Na mkitaka kujua kuwa watu wamekichoka hiki chama, tazama comment zote. Watanzania wanalalamika tu na CCM kisiasa, kiasi ambacho hadi wana CCM wenyewe wanachoka hata kusifia ujinga, wanaona aibu. Maskini mnatia aibu ndugu zetu, kuweni walau hata na hofu ya Mungu. Dunia sio yetu hii, kuna maisha marefu kaburini mara baada ya mauti. Wewe admini wa peji hii, hivi umeogopi Allah, Mola mtukufu muweza wa yote? Inshallah
Kwa ndio hivyo, comment nyingi kweli, wanasema tupigi kura mpite tu bila kupingwa, wanasema unajichekesha, jichagueni, jipitisheni kama mlivyojipitisha kwenye chama. Kwa hiyo ndio hivyo, Chadema mliojiandikisha, muda ukifika makala nazungumza ichagueni CCM. Mtazamo wako ni upi? Ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.